Basole wali watuwali wa eno wakanda Mwamisa msefu uja Atela wanene bujuko Mkama nwachiri Mkolo tugubadomu vaibu Asanyo wala nesu Mkama nwachiri Tua mkolo ngo Tetuko makola ngaba katuma mula tukuteka yoko YouTube Tukuteka yoko TV Gugela Gugela yoko nakatuma tuwa Okume jinja Okume mnyoji mivini na jinja limu Mwoye kaka uge yoko YouTube Mwoye kaka kutamule mmikutu jone chisigande Tuhite tuvele ngaba katuma wako banga Chifayona tukikola Chama zima chiri inti Mwoto jwa tumade kumukolo kwa Vaila na area Mwoto jwa tutamude mwuli mbela wanae Mwole nyumbo wali mdala kutula Mwole nyumbo wali mdala Kolo kubade munyungu Ndoza pati zona mwazirage Kupati na mazi wa gena Banange zibunyu mie Tuwade waleno bujuko Na ya wasajia wala zese Wasajia wala zese Mpria chani na mvaibu Oshite gena Na ima nae omwana mwala la zese Awakuma la zese Awakuma la zese Mbuli imbera Oshite gena Kale nanga nangama vana yese Nga unakurutu ukoro Naga nanga vana yaga sense Ni time chidia kuwa So wana ya mtu wale dale mikolo Tukufulu yila dalo mikolo kwa Mkumela kwa chitukizo Oshite gena Chite gena wana ya mtu wale mikolo Mkolo kwa tukoza kutade mvaibu Kwa mvaibu Ama kuna wane mbala kwa wala kuna wana Mbala ze mbulishi Mbala ze mbulishi Mbala ze mbulishi Saja la zifaibu wanae Tumade Tumade waneno bujuko Ogena kumau dhilaba wanae Mwema linyumwe walinedalo kusubscribe nga Gano subscribe nga kwa LITOMAN UG official Chijia kumate chivirima tarahamba Chijia kumate akami Hey babe Viola You have taken very good care of me last 3.5 years. You have given me a beautiful family. I am honored. I do not take that for granted. Please don't cry. You are not helping the situation. With this ring, I pledge my undying love. With this ring, I pledge my undying love. As God is my witness, and all these beautiful people here, I will try my best to do right by you and our family. If you will have me, this is the part where you say yes. So come on, everybody. Oh, wow. Wow. Kali. Kansubire. Otade ku lugalo.